Familia moja eneo la Komarock hapa Nairobi inataka majibu kutoka kwa maafisa usalama baada ya jamaa yao kutekwa nyara Jumanne iliyopita. Ahmed Yussuf Gasana, ambaye ni mwalimu wa dini ya Kiislamu, alichukuliwa nyumbani kwake na watu wasiojulikana na hadi leo mtazamaji hajulikani aliko. Na juhudi za familia kumtafuta hazijafua dafu, kama Gatete Njiroge anavyotuarifu. Mtaa wa Komarock Phase 2 Nairobi. Katika boma la Ustad Yusuf Gasana, kimya kingi kinatukaribisha hapa. Mkewe Gasana anatazama picha yake, asijue ataanzia wapi. Hii ni baada ya mumewe kuchukuliwa na watu wasiojulikana mwendo wa saa moja jioni ya Jumanne iliyopita. Mimi nasikia watu jamaa wameingia, niko jikoni, mtoto nikamwambia nasikia kuna wageni. Mtoto akakuja kwenye sitting, akakuta sura ingine yenye hajawahi ona, akakuja na mshtuka na niambia sio wageni, ni wakora, wameshika baba vibaya sana. Alijificha na mwanawe na kupigia marafiki simu, ila kabla ya wao kufika, watu waliovamia boma lao tayari walikuwa washaondoka na mumewe. Nikajikakamua ndio kupiga sasa simu police station, nikarekodi. Hivyo tunangojea mpaka leo, sijapata mzee wangu na inashindwa mzee wangu ameenda wapi jamani. Licha ya kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Kayole na kutoa nambari ya usajili ya gari inayoaminika kumchukua, bado hawajapata jawabu. Imeingia, imerekodiwa, wananiambia ni Land Cruiser kala ya cream KCB 188B, wanasema ilikuwa hiyo. Kamanda wa polisi Kayole Paul Wambogu amesema kuwa maafisa wake wanachunguza kisa hicho. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen.